angalia. Unaweza kuwa na huko na pipi. Ah, wewe acha na mimi bwana. Hey bwana. Kwani pipi alienda wapi? Wacha mimi niweke pets. Ukiona Manu itapika Arsenal. Me was bait. Hey, mnyama pori. Ah, hyena. Ah, niaje wasi. Ah, poa poa poa. Hey, go poa. Go poa sana. Hey. Hello. Kwa junction. Sawa, sawa. Fanya hivi. Kuna left kuna hii first gate ya blue. Eh, na kungojea hapo kwa gate. Ona, suti, siwezi toka nje. Na kungojea kwa gate hapa. Suti, please. Ah, poa poa. Welcome. Ai, mwanaume. Leo tena naona chuma iko inalala ndani. Ah, huyu ni best yangu tu. Ya. Unajua wote tunakuanga tu mabest wako. Kama kawaita. Ah, bwana. Huyu ni best. Ah, tena discuss vitu vile tatu tu. Sema tu kweli. Kweli. Sema tu kweli. Sasa wacha mimi nimalizie pete zangu basi. Tena nimekumbuka hizo. Sasa hizi ni kani. Weka. Sipangalia wewe unamwekea anga. Ah, wewe. Bona, pilika huko kwa goa. Amefika. Ah, bado ipo ngoja. Hiyo ni kupumzika msikie mtoto wako. Mlango.
niambie nimfungie. Na huyu anafanya nini kwa dirisha kitanzi? Huyu ni mtu wa sakata huyu. By the way, tunataka tujue ni sakata. Mambo ya kudance dance, sakata, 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 sakata. Are you trying to distract me or something like that? Distracting. Nick. Nick. Good thing, Gapa. Nick. Nini ni mbaya? Hakuna. Mbona una sweat? Hey, sweat. Hii kazi si mchezo. Basi swendele. Ngoja tutaendelea baadaye. Please. Seriously? Yeah, seriously. Nick. Ebu nipe hizo keys. Nip. Chika. Come to me. Wewe, stop. By the way, usikwenge na hasira hivyo. Mimi sina hasira. Basi uko na nini? Unataka nikuwe na nini? Ngoja, nataka ukae na mimi hapa. Cry. Are you okay? Yeah. What are you trying to do? Uraniangalieni kama you want to give me your number. Good thing, Gaba. What's going on here? Nini inaendelea hapa? Tumekaa tu. Huyu ni nani? Sasa, nani ndio nani? Huyu. This is my girlfriend. Girlfriend sura yako. Mimi ni girlfriend ama bibi. Leo kuna shida. Shida. Wacha ni asera mimi ndio. Sasa, hii ndo kazi unafanya? Unaleta vitu kama hizi kwa nyumba yangu mpaka unasahau mimi ni nani kwako? Hata huyu si mgeni wangu, ni wa leo utanijua wewe. Yaani mimi najenga na kutafuta wewe. Mimi najenga nini? Kwani what's happening? Maza. Nick. Hakuna mama jirani ndo anapigana huko nje. Sisi ukuje. Nakuja tuka kidogo nakuja. Hey bwana. Sipangali kwani wewe unapigonga tu hivyo na pipi bwana? Mimi bibi hawezi nichapa bwana. Kwanza huyu nimemchapa mpaka mimi mwenyewe nikatoroka. Hebu tembea yako tuone. Wewe. Aja. Wewe uko na shida bwana. Wow. Hii ni noma, hii ni goli.